Bet can't form to your debet. Says the bet can't form to your debet. Says the place can't form to your debet. Even the make can't form to your debet. Says the bet, says the bet, says the bet. Says the bet can't form to your debet. Even the make, even the make, even the make. Even the make can't form to your debet. Nama, she a te, niko nani your debet. Intena sana bana joke ama vest. Please amasha bana takupele kana rieng. Agree na tompi ya badu wako biye o debet. Ni watu kuliko maibu. Oko o debet si jwini nini unadu. So, we tulia, umetokea wapi tena bwana? Ngoje. So niko hapa bazu mwenyewe. Yeah. Mtu mdiambo unasema unaifinya tu wapi? Hii unajua unasikia gasa. Come from your debt. Says the bet come from your debt. Says the place come from your debt. Even the make come from your debt. Says the bet, says the bet, says the bet. Tutamtamu hapa na ubazu hapa. Come from your debt. Even the make, even the make, even the make. Yeah. Hey, get bado najifunga. Live na tumbili. Mimi nime hold zero. Nime hold zero. Na nimeua pressure. Look na ni safi bro. Hii ni look ya jana. Hii ya jana. Ya leo ndo nimekujia. Kumaanisha leo wanaweza kumark na look. Wanaweza unajua sija change look design mshaliona leo jana anadhani bado kwa jana. Yaani siku imekuwa mrefu. Lakini nasema leo umekujia zingine hatari. Hatari. Hatari yani hatari. Hapa Odibe. Audibe tunajua siku zote, tunasema, tunaboresha na tunakuza talanta. Sasa mina tunaboresha maisha. Ndio hivyo. Unajua mangata imepanda. Inakuaje? Niko freshi bana. Niko fine fine manzi. Naona bosi yuko hapa pia. Ule bosi yetu. Anaitwa Mwas. Mwas mwenyewe. Unajua nilikujua ukiwa mkonde bro, unakula nini wana? Inakuaje? Niko poa bro. Niko fine fine. Niko poa. Nashukuru hiyo. Hata mimi nimeshukuru sana. Nimekuja site yenyewe. Sasa nikisema nipo site guys hapa ndo tunamaanisha hapa. Unajua bosi? Leo ni satona kwa kwa ile mood. Kuna vile anaweza kuslap na mathao. Nipiga ile gym. Pale pale. Unainua kichuma kidogo pale. Unajua umekuja hodi. Huwezi toka bure. Na siku gonga hodi. Hata mama kupatia mkisi kofia? Hii. Lakini ungempea black. Kwa sababu vile namjua. Sasa unakaa Museveni mkonde. Museveni kijana. General Muhozi. Ni nani? Mama kufunika akili yangu. Unajua sasa hizi fikiri. So thank you so much. Sasa hapo Mwas Odi. Ndugu yangu asante. Wewe pia tumekuja na wewe. Asante ya nini? Tumbili hodi. But wewe tumbili hodi. Mimi nakaa mtu wa shida. But asante sana tumbili. Ulikuwa unaingia tu nikaona gari yako ya white. Na ibadilisha very soon. Mungu una roho safi kama gari yako. Asante sana. Respect. Odi mtaani. Ndio, ndio. Ule mkate poa. Amu wekiwa slice tatu take away. Unajua unaangalia mkate sana. Yeah. You spoke in my mind. Zima kamera mnipatie mkate sima. So hizi mwasu unasema hizi za my fans, yeah? Hizi za fans. So guys, I have like hizi ni hats. Yeah. Three hats. Yeah. And they are clean hats, guys. So kama uko na a dirty hat, come for a clean hat. So, bottles. Water bottle. Yeah. Mache kuwekea uji. Wamekuwa kwa hapo. Ogada, mzee Ogada. Hizi ni mzee Ogada pale. Kuna apron pia ya mama mboga hapo. Bado hizo zijaingia. Bado zina control zikikame. Sisi kisi usiku tunaweza tatia hii tukimbia naye. Ndio tumekimbia mimi sana. So, night runners. So guys, unaona? Tupatane hapo kwenye comment section. Let me know uko wapi. I'll be dropping these ones for you. Sendio. Tumbi, ni kama nyakundi the actor, nakwambia asante ama naniwekea mafuta.
So guys, these ones are for you. Cut off your body. Ajuma fans wako ni wa true, wacha tuongeze tisho. Unaharibu we. If you have a chance guys to go to Qatar, twende Qatar na Odi. You watch ni FIFA. Yeah. World Cup. Ndio hivyo. Yeah. Si ndio? Alafu Starboy unajua anakoga mtu wa magoodies. Ndio maana anaitwa Starboy. So guys, have t-shirts here. T-shirts courtesy of Odi. Yeah. Kitu kali kali. Check wagwan. Zini zenu majamaa. Kuna green, kuna yellow, kuna green na yellow. Odi. Unaona? Amazing. So hapo kwenye comment section niambie mbona I should drop it for you. Drop it like drop it. Then this one's paying you to pay a lift back a job. I'll be giving them this one. See you. Umekunywa maji? Maybe my